Ukitaja wasanii wenye fanbase kubwa hapa Tanzania hautoacha kumtaja Alikiba, King Kiba himself. Kitu hichi kimepelekea mpaka kiasi cha kwamba msanii akifanya kolabo na Alikiba basi moja kwa moja wimbo huo unapata mapokezi makubwa sana kwa mashabiki. Tunafahamu kwamba Alikiba ana fanbase kubwa, ana timu kubwa nyuma yake, mashabiki ni wengi sana nyuma yake. So ukiachia kazi ukiwa umemshirikisha yeye basi mara nyingi nao inapata mapokezi makubwa. Sasa kitu ambacho ukifahamu kuhusiana na Alikiba ni kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikisha kutimiza ndoto za msanii wa muziki wa Bongo Flava Nuhu Mziwanda, ndoto za kuweza kumiliki nyumba. Juzi kati hapa Nuhu Mziwanda aliweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuonesha mjengo wake mpya ambao ameujenga, lakini kiundani kabisa Nuhu Mziwanda anasema kwamba mjengo huo umetokana na tour ambazo alizipiga baada ya kuachia wimbo wa Jike Shupa ambao alimshirikisha Alikiba. Nuhu Mziwanda ameweza kupiga story na Wasafi TV na kufunguka na kusema kwamba tour za Jike Shupa ndizo zilizomfanya aweze kupata hela ya kuweza kuendeleza nyumba yake hiyo ambayo ilikuwa kwenye ndoto zake siku zote. Nikimnukuu Nuhu Mziwanda anasema kwamba nyumba ni yangu na katika ujenzi nilikuwa nashirikisha sana mama yangu. Yeye ndiye aliyekuwa anashughulika na mafundi. Mimi sikuwa nafuatilia. Kipindi kile ndio nilikuwa nimeachia Jike Shupa. Nilifanya tour Tanzania nzima, chaka tu chaka, wilaya kwa wilaya. Nilikuwa nikipata pesa yangu kidogo kidogo na mtumia mama anajenga. Kwa hiyo mimi narudi huku nakuta nyumba imefika sehemu nzuri, kwa sababu nakumbuka nilikaa miezi mitatu nikiwa kwenye tour. Hayo ndio maneno ya Nuhu Mziwanda alipokuwa anapiga story na Wasafi TV. Nikukumbushe tu wimbo wa Jike Shupa kwa Nuhu Mziwanda ndio wimbo wenye viewers wengi zaidi YouTube. Yaani ndio wimbo wenye viewers wengi sana kutoka kwa Nuhu Mziwanda. Hajawahi kufikisha video yenye viewers wengi sana mpaka sasa hivi. Huo wimbo una miaka takriban 2 toka uachiwe na una viewers zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia wimbo huu ndio ulikuwa wimbo wa mwisho kwa Nuhu Mziwanda kuweza kumshirikisha msanii mwenzake. Hii inamaanisha kwamba toka Nuhu Mziwanda aweze kuachia wimbo huu hajaweza kumshirikisha tena msanii yeyote. Amekuwa akitoa ngoma as a solo artist.